Please be very careful. Nyinyi watu ya kuchaguliwa. Any one of you ambaye atapotoshwa ajihusishe na kurudisha hiyo pombe hapa, siku ya debe saa mbili utakuwa nyumbani. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Demereka adika amere. Demereka adika amere. Demere. Nie juge. Dereka di waga shakubwa. Demu taithiri ya wa mudhuriyo mwenena wako. Nendele aria. Nendele aria. Nega muheri voti. Ya mutogori ya owove ogenyi itadera. Na kuraga siana sito na kushokia johi joraga ni woko zini wakirima. Na we umenye nenga aria. Nenga aria kadi karia. Nenga aria kadi karia. Na mimi nataka kuomba wa viongozi wetu ambao wamechaguliwa, tafadhali murudi mashinani. Kujeni mukae na hora ya. Come back here. Na mkuja msikize ground vile wananchi wanasema, ndio tuweze kumsaidia huyu kiongozi wetu. The way to help our president is to come here and listen to what people are saying and then go and inform him what the people are saying. Musikae Nairobi kwa mikutano ya usiku na hamkuji hapa ground kuchukua report ya wananchi. Na mimi niseme, na ajuge mimi niko nyuma ya rais wetu na nitamsaidia. Si mnataka niendelee kumsaidia? Lakini njia ya mwafaka na ya maana ya kumsaidia rais ni kumjulisha ukweli vile wananchi wanasema. Na wananchi rais wanasema hawataki pombe haramu irudi katika area hii. And that is the truth. Na sisi tutakaa hapo. Na ajili ya tuongolia haya itu. Munyitirire atongoria anyu. Kati guo. Uguo ni guo wa themekaga. Nyumba chio za nyitagira mutongoria wake. Gutiga atuike guko nikio gitumo kia bara. Ate arwa yake makenyitira atongoria anyu inywe murahe nyu muhura mutongoria wao. Ile to murake mona. Kuri undu mutoi. Kuri undu mutoi. Inywe muthomaga maroho mebasha. Sisi rais katika eneo hili nifanye ndio nikuite. Mimi nauliza watu wa Mlima Kenya, tafadhali tusifuate mienendo tumeona idea zingine. Watu kutukana kiongozi ambaye amechaguliwa. Nimeona jana watu wakiongea huko eneo lingine wanatukana huyu kiongozi. Huyu kiongozi ndio tumchagua. Sisi watu ya eneo hili ni watu tuko na nidhamu na tuko na heshima na viongozi. Huyu Rais William Ruto sisi ndio tumchagua. Tumpatie heshima na tumsaidie. Akitukana na watu wengine, sisi tusiingie kwa hiyo mtego. Tumekubaliana? Sisi ni watu wa Kristo, ni watu waaminifu na ni watu tuko na msimamo. Tukipenda kiongozi tumempenda na tutakaa na yeye vile yako kwa sababu hiyo tulimchagua. Hata kama iko shida tutasimama na rais. Na mimi sitaki nikiwa kiongozi wenu katika eneo hili kuona watu wote wakimkemea rais na kumkosea heshima. Let us respect our president because that's what the Bible tells us to do. Na kwa sababu sisi ni watu ya heshima. Na kama iko matatizo tutatatua kwa njia ya amani na njia ya heshima. Na rais tukitaka atasikiza. Netuwa hivu idhania doa itu. Netuwa hivu idhania. Netuwa hivu idhania. Netuwa hivu idhania doa itu. Mudhamaki ya heo geteo. Nadaka noro tu. Nadaka ikio kararizo. Todo uguwa neguwa hivu yetu hiana. Raisi sisi tunakuanga na muna hiyo. Sisi ni watu ya heshima. If there will be any disrespect towards you, it will not come from this region. Sisi tutakuheshimu kwa sababu tulikupenda na tukakuchagua. Na mimi pia ningetaka kwa hii vita ya pombe nishukuru sana MCS wa Nyandarua. Walitoa sheria. Kama kuna watu ya kuheshimiwa hii Nyandarua ni MCS wetu na speaker. Na huyu governor kiarie badilisha. Mimi nataka niseme, nyinyi ndio mlikuwa watu ya kwanza kutoa sheria
ya kusaidia hiyo vita dhidi ya pombe. And since then Nyandarua has been very good. Na mimi nataka nitoe heshima kubwa sana inyue MCA nende mweta de mudhejire. Muri ya fata na muri ya goro. Muri ya fata na muri ya goro. Todo inyue nonde mweho kere ya doa ya. Ate mutingere kashiana shito injinu ne njohi mwero reire. Kiarie badilisha kinyero hau morio. Kinyera hau. Kinyera hau. Mimi wacha rais nitambue hao viongozi. Najua kanisa wameniambia leo hao viongozi siku hizi wasilete maneno kanisani. Hata nyinyi mnasema namna hiyo? Imekuwa namna hiyo. Unajua sisi wenyewe ndio tuliharibu. Sasa modo akiamua kiegeta. Eh? Anaiwa bishop kwauga modo akeriro litareao. Atogoria. Atogoria aya. Ikiriria ya ndio itule marauga. Menya andu aitu uria marenda no uria utagutwarana na andu aya akerira mweri wa kanana mwaka uriku na akerira rewi tuko na viongozi hawa wacha niwajulishe tuko na governor wetu Moses Kiarie badilisha makofi tuko na kijana wetu wa nguvu ambaye bwana John Medo. Na kamwana akamukarera ndimo karera. Wa area hii Garana bwana George Gachagua. Tuko na mheshimiwa kutoka Nyeri Town, Duncan Madhenge. Tuko na kijana mwingine kutoka hapa Kinangop, ambaye pia naona hako na network vizuri. Anaitwa mheshimiwa Kwenya Dhuku. Niko na mjumbe kutoka Embu pale Manyata, mheshimiwa Mukoji Gitonga. Tuko na mheshimiwa kutoka pale Igembe Central, Daniel Kili. Ako wapi Kalizo? Tuko na mzee wetu kutoka pale Keni, bwana Anthony Wainaina. Na mimi nataka niseme watu wetu, ile maneno tuliona pale Nyeri, watu wakichoma mali ya huyu mheshimiwa kwa vile alipiga kura, ni makosa kubwa sana. Sana. Sisi watu wa eneo hili kazi yetu ni kujenga, sio kubomoa. Hata kama mumekasirika na mbunge, tafadhali watu wangu, please, never again tusifanye hiyo tabia. Alikuwa ameandika watu zaidi ya 400 wako nyumbani. If you have a problem with your member of parliament, si ungoje kwa debe? Hakuna haja, tafadhali. Let us never go into that direction. It is a wrong direction. Tuko pia na aliyekuwa mjumbe hapo sasa hako Yala, mheshimiwa Kanini Kega. Tuko na PS wetu wa barabara, mheshimiwa Ijiria Joseph Mbogwa Ijinia. Tuko pia na katibu wetu wa ulinzi ambaye ni jirani wetu hapa Nyahururu, bwana Patrick Maliro. Anoito mwe tayari tuamkire mtogolia vitu. Ah, tuko pia na mheshimiwa wa Laikipia West, mheshimiwa daktari Wachira Karani. Pia tuko na speaker wetu wa assembly, pigieni hema kofi. Tuko na MCAs wetu, simameni. Asante sana. Tuko pia rais na timu yetu ya region, ambaye security team yetu, they are doing a very good job kwa mambo ya uhalifu. Pia muwapigie makofi. Muko tayari tumukaribisha kiongozi? Mwe tayari? Fiyo? Fiyo kanako yugidia? Atimia mwe kuo? Gemini mweka anishia ni kanire? Yeah?
mwana wa kahesi yake nicigana nicigana reke njigue rwa mbere rwa keri rwa gatatu rwa kana rwa gatano karibu kiongozi wetu. Naona mmekuja kukuja. Tafadhali tunaweza keti chini.